wakati wa kumwabudu Mungu wa mama mwanzilishi kwa heshima kwa utukufu wake tunaregesha sifa na utukufu wake kwa mengi ambayo umetutendea kwa mengi ambayo umekutendea hatuna budi kulitukuza jina lake hatuna budi kuliinua Hatuna budi kumpatia sifa zote. Tuzidi kunyenyekea. Ili akaweze kutuinua. Ndio maana tunabudu. Kutoka mioyoni mwetu. Tukikumbuka mengi ambayo ametutendea. Na bado atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa, my beloved brethren, hii ni shukrani kubwa. This is so great gratitude kwa Mungu wa mama mwanzilishi. To God of the founder mother. Kutuleta tena jioni ya leo. Bring us again this particular evening. Atuje hapa kwa kutaka kwetu. We don't come here because we want to come. Tuaje hapa. We come here. Maana mtumishi wake yuko hapa. Because his servant is right here. Yeye anapewa neno kila siku. He's given the word every day. Jana alinena neno kubwa sana. Yesterday he talked so tremendously. Ile roho imesumbua watu sana. The spirit that really bothers people. Roho ya kiburi. Spirit of pride. Isiyo na toba. Without repentance in. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Alinena neno kubwa sana. He really talked a very huge word indeed. Ile inasumbua. That really troubles people. Maana tukusikia hayo maombi yenyewe. Because however you feel to the prayers. Aliyekuwa anaomba yule mwenye kiburi. One with the pride, how he prayed. Unaweza kushangaa sana. You can really be surprised. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yeye alitangaza neno. He announced a word. Kisima cha maji. A well of water. Na neno hili. And this matter. Neno la muhimu sana. Is very important indeed. Neno la muhimu sana. Very important word indeed. Kuonyesha wazi kabisa. Showing people that. Hiki kitu kimetiwa ndani yake. This something put in him. Mmoja alikuwa anatembea huko. One day he was walking around here. Kitambo kidogo. In the past. Akaona mama wa mtumishi kule. He saw the mother to the founder. Amebebwa na pikipiki. To the son of God carried on a motorbike. Anaenda sokoni. Going to the market. Roho yake ilikataa. His spirit really resisted. Akaangalia vile mama yuko. He looked how the mother was. And the one on the motorbike. Akaja akashuhudia hapa. He came and testified here. Nimeona neno kule. I've seen something out there. Neno hilo limeniumiza moyo sana. It has really troubled my heart. Ningekuwa na uwezo. Could I be having the capacity? Huyo mama huyo. That mother. Anafaa apate gari ya kuendea sokoni. To get a vehicle to be going to the na market. Na haikumaliza muda. And it never took time. Hiyo gari akapelekewa. The vehicle was taken to her. Sasa ile. Now that. Ni kithibitisho. Is a confirmation. Kwamba hiki kitu kimetiwa hapo ndani yake. That this something that is planted in him. Si kwamba anafanya kusema tu. It doesn't mean he's just saying. No. Hicho kitu kimewekwa hapo ndani. This something said in him. Neno unabii. The word, the prophecy. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni kitu kimefanya kuwekwa hapo ndani yake. This something planted in him. Si kila mtu anatamka na ikafanyika hivyo. Not everybody who utters then it happens to be. Akishikia tu moyo wake. When he feels his heart. Unaumia. He's suffering somewhere. Anajua kale kuna kitu hapo. He knows there's something happening. Ndio akawa analia sana juu ya maji. That's why he was really crying because of water. Kwani huyu Mungu aliyetupa maji haya ya chumvi? God who gave us the salt water. Hawezi kutupa mtu wa maji baridi. Can't he give us a well with fresh water? Akashikia aombe kwa hilo tu. He felt like praying upon that. Na Mungu anamshikia. And God heard him. Tayari hilo neno. Already such a prayer. Limetokea. Has appeared. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa kama anavyosema yeye mwenyewe. So as he says himself. Anavyokuja hapa. Whenever we come here. Twaja kukumbushana. We come to remind ourselves. Twaja kukumbushana. We come to remind ourselves. Alisema wiki ijayo. He said coming week. Waenda yule mwenye kuchimba maji akaja. The drillers may be here. Haya ni nguvu zetu sisi. Now it's our own ability. Mwenye mia. Any with 100 shillings, 1,000 shillings, 10,000 shillings, laki moja, beat 100,000. Kila anashikia kule ndani yake. Anybody feeling that willingly? Kuinua kazi hiyo. To exalt that work. Anafanya hivyo. Does so. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tusome kitabu cha Samuel wa kwanza. Let's read First Samuel
Mlango wa 9 kifungu cha 6. Naye akamwambia, tazama katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa. Yote asemayo utukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoendea. And he said unto him, behold, now there is in this city a man of God, and he is an honorable man. All that he saith cometh surely to pass. Now let us go thither. Peradventure he can show us our way that we should go. Anasema akamwambia. He said unto him. Huyo ni mtumishi. That is a servant. Alikuwa anafanya nyumbani kwa. Who was working. Nyumbani kwao. In their home. Anamwambia turudi. He tells him, let's go back. Baba yetu. Our father. Asenje akaacha kuangalia mambo ya punda. Lest he takes upon the us. Akaanza kutuangalia sisi. And starts bothering about us. Yeye mtumishi akamwambia. The servant told him. Lakini katika mji huu. But in this city. Muna mtu wa Mungu. There's a man of God. Naye ni mwenye kuheshimiwa. And so honorable. Yote asemayo. All he comes to say. Kutukia kweli kweli. Surely happens to be. Aya twende kwake yeye. Now let's go to him. Labda yeye aweza kutuambia. Maybe he can tell us. Habari ya safari yetu tunayoiendea. About the journey we have to. Kumbe punda zile zilipotea. Yet the ass that were lost. Lakini lengo atafutwaye ni Sauli. But one was sought was Saul. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Atafutwaye ni Sauli. One sought was Saul. Sasa neno lile. Now this matter. Aliyoambiwa na yule mtumishi. That he was told by the servant. Ilienda kutimia. Happened to be. Tena likamlenga yeye. And targeted him. Kwa hivyo. So. Ukiona mtu yeyote. When you see any man. Mtu wa Mungu. Man of God. Ananena neno. He's speaking something. Alafu linafanyika. Then it comes to happen. Sasa lile. Normally. Si akili zake. That's not his understanding. Ni kwamba kitu kile. It means such a matter. Kimetiwa hapo ndani. Has been planted in him. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na kinakaa hapo ndani yake. And it abides in him. Ndio maana. That's why. Kila akilia. Whenever he cries. Mungu anamsikia. God hears him. Tena ni bahati kubwa sana. Again, it's a very great kwa sisi. To us. Kukaa na mtu kama huyu. Staying with such a person. Ambaye ananena na Mungu moja kwa moja. That is talking to God straight away. Na Mungu anamujibu. And God answers him. Ni bahati kubwa sana. This is a very great luck. Si kila mtu anakaa na mtu kama huyu. Not everyone who stays with such a person like this one here. Mungu ametujalia. God has enabled us. Tunakaa na mtu ambaye. We stay with a man that. Ana uhusiano na Mungu. Has a connection with God. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tuna mtu ambaye. We have a man that. Ana uhusiano na Mungu. Has a relationship with God. Hata kama kuna neno lolote. Whatever matter it is. Kama kizuizi. Like a hindrance. Cha vitu vile si tunataka. Of what that we desire. Yeye. For him. Akiomba kwa Mungu. When he prays to God. Kile kitu kinatokea tena. The matter will come and pass. Tunarudi kufurahi tena. We'll go back to our joy again. Kwa hivyo ni bahati kubwa kwetu. So it's a very great luck. Sisi kukaa na mtu kama huyu. As staying with such a person. Mtu ambaye. A man that. Mungu anamsikia. God hears him. Mtu ambaye. A man that. Ana uhusiano wa karibu na Mungu. He has close relationship with God. Kwa kuwa chochote asemacho. For whatever he says. Mungu anajibu sawasawa na neno lake. God answers according to his word. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndio jana. That's why yesterday. Akapewa neno kubwa sana. He was given a very big word. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Moyo wake ulikuwa unasumbuka sana. His heart was really suffering. Akamwomba Mungu. He prayed to God. Akaona huyu Mungu aliyepeana maji haya ya chumvi. Seeing God who gave us the salt water. Hawezi kutupa haya ya baridi. Can't he give us the fresh water? Akaomba Mungu. He prayed to God. Mungu akamletea mtu. And God brought a man to him. Yakaja akaangaliwa. They came and surveyed. Kumbe hata yako karibu hapa mjini kabisa. The water was very much around here. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haya si muujiza mkubwa sana. Now this is a great wonder. Muujiza wa ajabu sana. A very wonderful miracle indeed. Kumbe tuna maji hapa karibu na yakanyaga tukipita tu kila siku. So we step on the water right here on the floor. Watu wanaingia hapo ndani ya choo. People come in here. Kuleta maji ya chumvi kuoshea choo hapo. And the water is just here. Kumbe maji ya baridi yako hapo hapo. So we have the fresh water right here. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini kwa kuwa tuna mtu. But because we have a man. Muonaji. A seer. Muonaji. A seer. Akiona hili neno hili. When he sees the matter here. Kwa nini alifaulu? Why doesn't he succeed? Anatafuta vile vya kufanya. He seeks for the way forward. Tusomee hapo mahali. Read for us. Mathayo 7. Matthew 7. 7 mpaka 11. 7 to 11. Tusomee. Ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtaona. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye upokea. Naye atafutaye uona. Naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu
ambaye mwanawe akimuomba mkate atampa jiwe, au akimuomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wa muombao? Ask and it shall be given you, seek and ye shall find, knock and it shall be opened unto you. For everyone that asketh receiveth, and he that seeketh findeth, and to him that knocketh it shall be opened. Or what man is there of you whom if his son ask bread, will he give him a stone? Or if he ask a fish, will he give him a serpent? If he then, being evil, know how to give good gifts unto your children, how much more shall your Father, which is in heaven, give good things to them that ask him? Anasema, he says, ombeni, you ask, nanyi mutapewa, and you shall be given. Tafuteni, seek, nanyi mutaona, and you shall find. Bisheni, knock, nanyi mutafunguliwa, then it shall be opened for you. Kumbe kule kuomba si mwisho. So asking is not the end. Ukisha kuomba, once you pray, na hujaona, and you've not found, unatafuta, you still ought to seek. Ukisha kutafuta, once you seek, ukiona, then you find, sasa unaenda kubisha, then you go and knock. Unapeleka hili neno, you take this matter kwa mhubiri, to the preacher. Unamwambia, you tell him, mimi nasumbuka, I'm suffering, nimesumbuka muda mrefu, I've really suffered for long, lakini sasa nimeona sababu yake, but now I've seen the root cause. Maana umetafuta, because you've sought. Anasema au kuna mtu yupi yuko kweli? He says, who among you, mwanawe, his son, akimuomba mkate, to ask for bread, atampa jiwe, then you give him a stone instead. Au akiomba samaki, or maybe ask for fish, anampa nyoka, then you give a serpent. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi ikiwa ninyi mlio waovu, so if you wicked people, mnajua kuwapa watoto wenu, know how to give your children, vipawa vyema, good gifts. Je, si zaidi sana, it's much more, Baba yenu wa mbinguni, your Father which is in heaven, atawapa mema, he'll give you good things, wale wa muombao, those who ask from him. Na ni kweli kabisa. And it's very true. Sisi tu waovu, we are wicked, lakini ni vigumu, but so difficult. Mtoto wako, your own child, akuombe kitu kizuri, to ask you for something good, alafu umpe kitu kibaya, then you give him something bad. Ni vigumu. It's very difficult. Unampa tena zaidi, you'll give him more. Hallelujah. Hallelujah. Unampa tena zaidi, you'll give him more. Ukisha kuomba, once you ask, hujapata kile kitu. If you don't find it here, kuna nafasi ya kutafuta. There's a chance to seek. Kutafuta. Seeking around. Kiko wapi? Where is it? Ilienda wapi? Where did it go? Kimekaa wapi? Where is it hidden? Hiyo ni nafasi ya pili. This is a second chance. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hiyo ni nafasi ya pili. That is the second chance. Nafasi ya tatu. Third chance. Ni ya kubisha. Is knocking. Because you've now found. Sasa unaenda kubisha. Now you go and knock. Unapeleka lile neno. You take the matter. Ambalo lilikuwa linakusumbua. That was bothering you. Na wewe hulioni. And you never saw it. Sasa kwa kutafuta. Now through seeking. Mungu amekuonyesha. God has shown you. Unapeleka hili neno. You take this matter. Mimi nimesumbuka siku nyingi. I've really suffered for long. Nimetatizika siku nyingi. I've been complicated for so many days. Sasa. But now. Nimejua sababu. I've known the root cause. That made me mimi nasumbuka to suffer that way. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu alisema, because Jesus said, tena utaifahamu kweli, you will know the truth, nayo hiyo kweli itakuweka huru, and the truth will deliver you. Mpaka utakapofahamu kweli, it's until you discern the truth, ya neno lile linalokusumbua, of what is bothering you, ufahamu kweli yake, you know the root cause, ndio upumzike. That's when you rest. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Una kitu kinakusumbua? There's something troubling you. Lakini ni mpaka. But it's until utakapofahamu kweli ya masumbufu hayo. You know the root cause of that suffering. Mpaka utakapojua. It's until you know. Ile kweli. The root cause. Ya kile kinachokusumbua. Of what is bothering you. Kile kinachokutatiza. What is complicating you. Ndipo Yesu anasema, that's what Jesus says, utapata uhuru. You'll get the freedom or the liberty. Maana ukisha ukijua, because once you know it, kitu kitaondoka. That matter will go away from you. Hakitakuwa na wewe tena. It will no longer abide with you. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hakitakuwa na wewe tena. It will no longer stay in you. Ndio sisi. That's why. Tumepewa nafasi nzuri. For us we've given a chance. Kweli. Truly. Tulikuwa ndani ya giza. We were in darkness. Kwa muda mrefu. For a long time. Lakini ukija kwa Yesu sasa. But once you come to Jesus. Umekuja kwenye mwangaza. You've come to the light.
Sasa unafundishwa. Now you are taught. Unafundishwa. You are taught. Unafundishwa. You are taught again. Hata ujue. Till you know. Kwa nini ulikuwa kwa ile giza? Why were you in darkness? Na kwa nini ulikuwa unatembea katika hiyo giza? And why were you walking in darkness? Kisha bila kutaka kutoka huko. Then suddenly you came out. Kila siku. Every day. Unafurahia giza. You are happy with the darkness. Kila siku. Every day. Unafurahia giza. You are happy with the darkness. Ufundishwe mpaka ujue. You are taught till you know. Hili giza hili. This darkness here. Ndio limekufanya una masumbufu haya yote. Is what has made you suffer all round. Sasa ukikubali. Now once you accept. Ukitaka. If you want. Maana Yesu alisema. Because Jesus said. Yeye alikuja kuokoa watu kweli. He came to save people truly. Lakini anasema ni atakaye. But he says to one who is. Alikufa pale msalabani. He died on the cross. Kwa ajili ya ulimwengu mzima. For the sake of the whole world. Alafu anasema ni atakaye. Then he says to one who is. Aje. Let him come. Atoe maji ya uzima bure. And give the water of life freely. Not to be forced. No. Atakaye. Whosoever wills. Ukitaka. If you want, that is. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ukitaka. If you want. Unaokolewa. You'll be saved. Ndio unaona. That's what you see. Wale wenye ukoma wale. The lepers. Walipomuona Bwana Yesu. When they saw the Lord Jesus. Yule mmoja yule. One of them. Alimwambia eh bwana mkubwa. Told him, Master. Ukitaka. If thou wilt. Waweza kunitakasa. You can cleanse us. Ukitaka. If you will. Waweza kunitakasa. You can cleanse me. Akanyosha mkono wake akamgusa. He straightened his hand and touched him. Akamwambia nataka atakasike. And told him, I will be thou cleansed. Na ukoma wake ukaenda. And the leprosy departed from him. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yeye ni mwokozi wa ulimwengu. He the savior of the world. Yeye ni mwenye kusamehe dhambi. He the one who forgives sin. Yeye ni mwenye kuponya magonjwa. He the one who heals all the sicknesses. Yeye ni mwenye kubariki. He the one who blesses. Lakini. But. Anasema ni atakaye. He says to whosoever wills. Atakaye. Whosoever wills. Ukitaka. If you want, that is. Halazimishi mtu. He doesn't force anybody. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Halazimishi mtu. He doesn't force anybody. Haponyi mtu kwa lazima. He doesn't heal anybody by force. Asamehe mtu kwa lazima. He doesn't forgive anybody by force. Ni mtu atakaye. To whosoever wills. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mtu atakaye. To whosoever wills. Aje atoe maji ya uzima bure. Let him come and take the water of life freely. Unasumbuka kweli? You're truly suffering? Lakini. But. Unajua kinachokusumbua? Do you know what is bothering you? Kile kizuizi cha mema yako ulikijua? The hindrance to your good, do you know it? Kinachozuia? What is hindering? Yale yatakayo huyapati. All that you desire doesn't come. What is it? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kile kinachozuia kile. Whatever is hindering. Ukikifahamu hicho. Once you know it. Ndio sasa kile utakacho kinakuja. Now whatever you desire will come. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anasema ombeni. He says you ask. Nanyi mtapewa. And you shall be given. Tafuteni. Seek. Nanyi mtaona. And you shall find. Bisheni. Knock. Nanyi mtafunguliwa. And it shall be open for you. Kumbe kuomba. So asking. Si mwisho hapo. It's not the end. Baada ya kuomba. After praying. Na hukuona. And you never saw anything. Una nafasi ya pili. You have a second chance. Tafuta. Seek. Kutafuta. Seek. Anasema tafuteni. He says you seek. Nanyi mtaona. And you shall find. Hiyo ni nafasi ya pili. That is the second chance. Kwa mtu yule aliyeomba. To one who has asked. Hajaona kile ambacho. Has not seen whatever that. Anakitaka. He is seeking. Nafasi ya pili iko. The second chance is there. Ya kutafuta. To seek around. Na ya tatu pia iko. And the third chance is there too. Ya kubisha. To knock. Akisha kuona kile kitu. Once you see. Kinachomfanya yeye anasumbuka. What is making you suffer. Sasa anakuja kubisha mlango. Now you come and knock on the door. Kwa baba. To the father's door. Amwambie babake. And tell his father. Nimesumbuka kweli. I really suffered. Lakini kumbe nimejigonga pale. But I've stumbled in this area. Kumbe nimejigonga pale. I've stumbled in this area. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kumbe nimejigonga pale. So I've stumbled in this area. Mtu akijikwaa. Once you stumble. Akianguka. And fall. Sasa asimami. Now you don't get up. Kwanza kuangalia huko mbele tena. And start looking the front. Na ameanguka amejikwaa. And he has stumbled and fallen down. Hata ameanguka huko mbele. And even rolled maybe. Sasa akiamuka. Now when he gets up. Hawezi kuanza kuendelea huko na kutafuta kwa nini nimeanguka. He can't just continue walking. Kwa nini nimeanguka? Why have I fallen here? Kwa nini nimeanguka? Why have I fallen here? Anaenda huko mbele. And he's moving in front. Na amejigonga huko nyuma. And he stumbled himself behind. Lazima ageuke. He must turn. Aje mpaka hapa mahali amejikwaa. To the point he stumbled. Ataona kama ni jiwe. He'll see maybe it's a stone. Au ni mzizi. Or maybe a root. Au ni kishiki. Or maybe a stump is there. Au ni inchi tu imeinuka. Or maybe just a raised land.
atajua kumbe nimejigonga. He'll know so I stumble here. Hiki ndo nimejigonga nani. This is what I've stumbled lakini myself. Lakini umejigonga umeruka. But you stumble yourself meamuka. And fall down. Tena uamuke. Then you just get up. Anza kutafuta ni nini kimenifanya. And seek what has knocked nini me here. Nini kimenifanya nikaanguka. What has made me fall here? Unaenda tena huko mbele. You go in front, moving forward. Sasa utakionaje? Now how will you see the obstacle? Umejigonga huko nyuma ukaruka. And you stumble yourself behind and roll. Utarudi hapa. It's until you get back. Ulipojigonga. Where you stumble yourself. Ndio utajua. That's when you'll know. Kumbe nilijigonga kitu hiki. So I stumbled myself kama in this. Jiwa utaliona. Bitter stone you'll see it. Kama ni mzizi umeinuka juu. Bitter root on the surface you'll see it. Bitter stump. Ni nchi tu imeinuka hapo. Just a land raised. Ha, utaona. You'll see clearly. Unaweza kwenda kuchukua jembe. You can go take a hoe. Unaweza sawazisha pale. And level the ground. Kama ni kishiki. Bitter stump. Unaweza tumia shoka. You can even use an axe. Na mzizi pia. And the root too. Lest you stumble again and even someone else. Because you've seen it clearly. Amen. You've seen it clearly. Hallelujah. Hallelujah. Kwa sababu umekiona sasa. Because you've seen it now. Read for us the book of Luke. 18:9-14. Narudia lile neno la jana. I repeat the last topic. Ile roho ile, the spirit, tuyeombe kabisa. We really pray for it. Wana leo ni siku ya maombi. Because this is a day of prayers. Tuyeombe kabisa. We really pray for it strongly. Roho ya kiburi ile. The spirit of pride. Mungu atuondolee roho hiyo ya kiburi. God to take away that spirit from us. Atuumbie roho ya toba. And create in us a spirit of repentance. Maana ndio inatusumbua sasa. Because that is what is troubling us. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hiyo ndio inatusumbua sisi. That is what is troubling us. Roho ya kiburi. Spirit of pride. Hatuna roho ya toba. We don't have the spirit of repentance. Toba. Repentance. Ilimfanya Ezekiah. Made Ezekiah. Akapata zawadi ya miaka 15. To get a bonus of 15 years. Wakati wa kufa umefika. At a time his death time lakini came. Lakini kwa sababu ya toba iliyoingia moyoni mwake. But because of the repentance he had in his heart. Aliposikia Mungu anasema. When he heard God say. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Amend the affairs of your home. Maana utakufa wala hutapona. Because you'll die, you'll never live. Akashangaa sana. He was surprised so much. Yeye anaongozwa na Mungu. So he was guided by God. Tena ana maneno ambayo yanamchukiza huyo Mungu. Again he had issues offending him God. Akageuza uso wake ukutani. That's why he turned his face to the wall. Maana yake. That means. Hataki kuyaona tena. He no longer wanted to see. Yale anamfanya Mungu anateta na yeye. What made God to argue with him? Akalia sana. He really cried. Uso wake ukiwa ukutani. His face on the wall. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Akalia sana. He really cried. Huku uso wake. His face. Ukiwa kwenye ukuta. Facing the wall. Anashangaa. He was surprised. Yeye anaongozwa na Mungu. He is guided by God. Tena kumbe ana maneno. Yet he has issues. Mungu anatetana na yeye. God is fighting him. Jambo hilo. That matter. Ilimhuzunisha sana Ezekiah. Really grieved Ezekiah. Akageuza uso wake ukutani. He turned his face to the wall. Akalia sana sana. And really cried. Paka Mungu akamwambia. Till God told him. Huyo nabii Isaiah. The prophet Isaiah. Mwana wa Amos. The son of Amos. Rudi kwa Ezekiah. Go back to Ezekiah. Kamwambie. And tell him. Nimesikia kilio chake. I've heard his cry. Na tena nimeona machozi yake. Again I've seen his tears. Hata kufa. He won't die. Na tena zaidi ya hayo. And more than that. Miaka 15. A bonus of 15 years. Juu ya maisha yake nimemuongezea. In his life I've added him. Hicho si kipawa kikubwa sana hicho. That is a very great gift indeed. Hata zaidi mtu amekupa gari. It's more than one was given you a car. Umeongezewa uzima miaka 15. You've been given a bonus of 15 years. Na ulikuwa unakufa leo. And you are to die today. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Toba. Repentance. Roho ya toba. The spirit of repentance. Moyo wa kukataa. Aha, that resists. Kuendelea mbele na maovu. Moving on in evil. Moyo wa kukataa. A heart that refuses. Kuendelea mbele na maovu. To continue dwelling in sin. Moyo wenye kugairi. A heart that turns. Kuendelea na mabaya. To continue from evil. Unaitwa moyo wa toba. This is a heart of repentance. Moyo huu. This heart here. Uliomfanya Ezekiah. Made Ezekiah. Akapata zawadi kubwa sana. To get a very great gift. Miaka 15. 15 years on top. Na ameambiwa wazi wazi. And he was told openly. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Amend the affairs of your home. Maana utakufa wala hutapona. Or else you'll die, you won't live. Kwa kule kusikia. Through hearkening to that. Na kusikitika moyoni. And being very remorseful. Ezekiah. Ile dhambi ilisamehewa. The sin was forgiven. Hata kama ilikuwa mbaya kama ni. However evil it was. Lakini ilisamehewa. But it was forgiven. Paka huyo nabii akageuzwa. Till the prophet was turned again. Arudi tena huko. To go back to Ezekiah. Akaambiwa aende akamwambie Ezekiah. He was told you go and tell Ezekiah. Sikia kilio chake. I've heard his cry. Na tena nimeyaona machozi yake. I have seen his tears. Hata kufa. He won't die. Na pamoja na hayo. And together with that. Miaka 15. A bonus of 15 years. Ya maisha yake. In his life. Nimemuongezea. I've added him more.
Alifurahi kiasi gani hapo? He was so happy. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Alifurahi kiasi gani? He was so happy. Miaka 15. 15 years. Akaongezewa. He was added more. Kwa sababu ya toba. Because of the repentance. Roho ya toba. The spirit of repentance. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Roho ya toba manake. The spirit of repentance. Ni roho yenye kugairi. This is a spirit that turns. Kuendelea na maovu. Not going on in evil. Roho yenye kugeuka. A spirit that turns. Kukataa. Refusing. Kuendelea na maovu. To continue in evil. Hii ndio roho ya toba. This is the spirit of repentance. Manake roho inaweza kugeuka. That means something that can reform. Ikamrudia Mungu. And return unto God. Ikaachana na kazi za shetani. I forsook the works of the devil. Ikaachana na maovu. And forsake evil. Ilikuwa inatembea kwa maisha ya shetani. It was walking in the satanic ways. Lakini roho hiyo. But now that spirit. Iko tayari. Is very ready. Kugeuka. To change. Kuachana. And forsake. Na kufuata shetani. Following the devil. Inagairi. It turns. Inakataa. It refuses. Kufuata maneno maovu. To follow evil. Inarudi kwa Mungu. And returns to God. Roho ya toba. The spirit of repentance. Roho ya toba. Spirit of repentance. Kiburi kinaondoka. Pride goes away. Roho Hezekia. That's why Hezekiah. Akapata zawadi kubwa sana. Got a very great gift. Kwa sababu ya kugeuka. Because of turning. Kumrudia Mungu. And returning unto God. Kwa sababu ya kugeuka. Because of changing his way. Na kumrudia Mungu. And returning unto God. Aligeuka. He turned. Aliposikia hilo neno. When he heard that word. Aligeuza uso wake ukutani. He turned his face to the wall. Akalia sana sana. And really cried seriously. Bwana ameshangaa. Because he was surprised. Kumbe yeye anaongozwa na Mungu. So he's guided by God. Kisha kumbe ana maneno. Again he has issues. Hapo anamfanya Mungu anahuzunika. That are making God grieved. Hezekiah akahuzunika sana. Hezekiah was so saddened. Akashikitika sana. He was really saddened. Akageuza uso wake ukutani. He turned his face to the wall. Akalia sana. And really cried. Manake yale maneno. That means what issues. Yanamfanya Mungu anahuzunika. That made God be grieved. Kwa ajili yake yeye. Because of him. Hataki kuyaona tena. He no longer wanted to see anymore. Roho yake ikageuka. His spirit turned. Akagairi kufuata mambaya. He turned not to follow evil anymore. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Akagairi. He turned. Akagairi. And turned totally. Hallelujah. Hallelujah. Akagairi kule kufuatana na mabaya. He turned no longer to follow evil. Mungu akamsamehe. God forgave him. Mungu akamsamehe. And God forgave him. Akamzawadi. And gifted him. Akaendelea kuwa na uzima. Then he continued living. Tusomee tena hapo mahali. Read for us again the same. Roho ya kiburi ni mbaya. The spirit of pride is so bad. Roho ya toba. Spirit of repentance. Tutaiombea kabisa leo. We'll pray upon it this evening. Siku ya maombi. These are day of prayers. Mungu atujalie. God to enable us. Atuondolee. And take away from us. Roho ya toba. The spirit of. Atuumbie. Creating us. Atujalie. Let him enable us. Atuondolee kiburi. Let him take away from us pride. Atujalie roho ya toba. And enable the spirit of repentance. Tusomee hapo mahali. Read for us. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki. Wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake. Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine. Wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakudhubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezae atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. And he spake of this parable unto certain which trusted in themselves that they were righteous and despised others. Two men went up into the temple to pray, the one a Pharisee and the other a publican. The Pharisee stood and prayed thus with himself, God, I thank thee that I am not as other men are, extortioners, unjust, adulterers, or even as this publican. I fast twice in the week. I give tithes of all that I possess. And the publican standing afar off will not lift up so much as his eyes unto heaven, but smote upon his breast, saying, God, be merciful to me, a sinner. I tell you, this man went down to his house justified rather than the other. For everyone that exalteth himself shall be abased, and he that humbleth himself shall be exalted.
Yesu akasema, Jesus said, kwa mfano, for instance, watu waliojikinai, people who trusted in themselves, justifying themselves, na kudharau watu wengine, and despising other people around. Watu wawili wakaenda hekaluni. Two went to the temple, moja farisayo, one a Pharisee, moja mtoza ushuru, and the other publican. Yule farisayo, the Pharisee, siende mwenye kujua mengi, he knew much, fine. Akaanza kare yeye kuomba. He started first to pray. Mungu nakushukuru. God, I thank thee. Kwa kuwa mimi si kama watu for wengine. For I'm not like any other man. Wanyang'anyi, extortioners, wadhalimu, unjust, wazinzi, and adulterers. Na kama huyu mtoza ushuru. Like this publican here. Maana yeye Mungu hamuoni. Because God is not seeing him. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mimi nafunga mara mbili kwa juma. I fast twice a week. Tena hutoa zaka. Again I give my tithe. Katika mapato yangu yote. Out of all of my income. Really. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na Yesu alisema, and Jesus said, yeye hana haja ya kuambiwa, he doesn't need to be told, mtu huyu yuko hivi, that you are this wala way, yuko hivi, or maybe you are this way, wala yuko hivi, or maybe you are this way. Yeye anajua kila mtu vile alivyo. He knows everybody how he is in nature. Hana haja ya kujulishwa. He doesn't need to be informed. Yeye anajulisha hata huyo Mungu. He's informing God himself. Anasema Mungu nakushukuru kwa kuwa mimi si kama wako. God, I thank you because I'm not like other men. Wanyang'anyi, extortioners, wadhalimu, unjust, wazinzi, adulterers. Na kama huyo like this man here, mtoza ushuru, a publican. Mimi nafunga mara mbili kwa juma. I fast twice a week. Tena utoa zaka kina mapato yangu yote. Again I give tithe out of all I possess. Aya mtoza ushuru naye akainamisha kichwa chake. Now the publican too, hata huko mbinguni hakuangalia. He could not face the heaven. Si mwenye dhambi tayari yeye. I'm already a sinner. Akasema eh bwana. He said, Lord, niwie radhi mimi mwenye dhambi. Be merciful unto me a sinner. Akatoka yeye. He left. Amehesabiwa haki. Justified. Yule anayejua kila kitu, one who knew everything, akaenda zake, went his way, akiwa hakupata haki yoyote, without any right with him. Mana, because Yesu alisema, Jesus said, kilicho mkosesha, what misguided him, ni mtu wa kiburi. He was one of pride. Kila jikwezaye, whoever exalted himself anadhiliwa, shall be abased. Na yule atakayejidhili, and whoso abases himself, ndiye anakwezwa, shall be exalted. Sasa yeye Farisayo, so the Pharisee alijikweza, exalted themselves. Mbele za huyo Mungu hata si watu. Before God, not before man. Roho ya kiburi. Spirit of pride. Isiyo na toba. Without repentance. Inakupa kujua. It gives you to know. Kuelewa kila kitu. Understanding everything. Inakuonyesha unajua kila kitu. It shows you know everything. Aye kamkosa akose msamaha. Now he missed the forgiveness. Ikamfanya ule msamaha. It made him akose. To miss the forgiveness. Dhambi ya kiburi. The sin of pride. Hakuwa na toba yeye. He never had the repentance. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Toba, repentance inamfanya mtu kunyenyekea. Makes one to humble himself. Toba, repentance inamfanya mtu kujiona hafai. Makes one to feel nothing. Toba, repentance inanena kuhesabu wengine bora. You have this matter esteeming other people worthy. Roho ya toba. Spirit of repentance. Inakuhesabu wengine bora. You esteem other people worthy. Inakuhesabia wengine ndio wenye haki. And counting others to be righteous. Inajiona hiyo. You feel yourself. Haifai kitu. You are totally nothing. Inastahili kusaidiwa. You deserve to be helped. Inastahili kusaidiwa. You ought to be helped. Roho ya toba. A spirit of repentance. Inakunyenyekea. It has humility. Inakuhesabu wengine bora. And esteeming other people worthy. Inahesabu wengine ni wenye haki. Esteeming other people to be righteous. Roho ya toba. Spirit of repentance. Imejaliwa kunyenyekea. It has been enabled to humble itself. Sasa mtu kama huyo. Now such a person. Mbele za Mungu. Before God. Anahesabua yeye haki. He is justified. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Atahesabua haki. He will be justified. Kwa kuwa anakunyenyekea ndani yake. For he has humility in him. Yeye anahesabua haki. He is justified. Lakini mtu wa kiburi. But one with pride. Kwanza ananena kujua. First of all he feels he knows everything. Kila kitu anakifahamu. He knows everything around. Hakuna kitu asichokijua yeye. There's nothing he doesn't know. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndio wale mafarisayo. That's why the Pharisee. Na wale Wayahudi wale. And the Jews. Walikuwa kishangazwa na Bwana Yesu. Were surprised by the Lord. Bwana huyu amezaliwa tukiona hivi hivi. Why is this one born while you're saying? Na yeye anafanya maneno. And he's doing ambao sisi hatuyawezi. That you are not able to work out. Maneno haya aliyatoa wapi? Where did he get this? Wanajua kabisa hata kukule kuzaliwa kwake. They knew how Jesus was born. Ulielezwa na malaika. Which was told by the hata hao wanajua. They know very well. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Si kwamba hawajui. It doesn't mean they never. Wanajua. They knew everything. Hizi kazi zote afanyazo Yesu. All the works he performs. Ni kwa sababu Mungu yupo pamoja naye. Because God is together with him. Lakini sasa inakuwa aibu kwao. But now it shame to them. Maana wao, because for them, walitangulia,
They came first. Torati yote wanaijua. They know the law entirely. Wanaisoma. They read the law. Lakini hakuna muujiza unaoweza kufanyika. But no miracle can happen. Kwa sababu Mungu hayuko pamoja nao. Because God is not together with them. Sasa ikawa ni vita. Now it was fight. Tangu Yesu. From the time Jesus. Hata Yesu akaondoka. Till Jesus departed. Wakabaki mitume. They remained the apostles. Wakawashangaza hao nao. They still surprised them. Wakaanza kufanya yale Yesu. They started doing what Jesus. Alikuwa akiyafanya. Was doing. Wakasema tumefikiri mambo haya yameisha. They said maybe we thought this time has come. So the apostles are still doing this. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wakaanza vita na hao. They started fighting them again. Bwana waliona Yohana na Petro. Because they saw John and Peter. Wameingia kanisani siku moja. Have got to church one day. Na mna kiwete. And there was a crippled person. Alikuwa humo miaka. He was there for years. Karibu 40. For almost 40 years. Ana uko hapo mlangoni anaomba tu. At the doorstep begging and begging. Anapewa shilingi watu wakipita. Given coins when people pass by him. Lakini alipowaomba mitume. But when he asked from the apostles. Wakashangaa. They were surprised again. Sasa atapewa mpaka lini? Now, to be given. Sere apone atafute mwenyewe. To be given what? Let him be healed and seek his own property. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wakamwambia. They told him. Mimi sina fedha wala dhahabu. I don't have the silver or gold. Lakini nilicho nacho. But what I have. Nilicho nikupacho. I'll give unto you. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Rise up and walk. Akashikwa mkono akainuka. He was held up his hand, he got up and walked. Vifundo vya nyayo zake. All the crippleness. Vikanyoka. Went away. Miguu ikarudi vizuri. The legs were very stable from there. Akaruka mbio. Then he jumped and akaenda mbio akawashika shika mikono. When they are running. Macho ya Wayahudi wote. The eyes of all the Jews. Yakawakazia akina Petro na Yohana sasa. Were honest to Peter and John. Hata akina Petro wakashangaa sana. Till Peter and John were surprised. Enye waume. You men. Wa Israel. Of Israel. Mbona mnatutazama sisi? Why are you beholding us? Kana kwamba tumemfanya huyu mtu. As if we've made this man here. Aende kwa uwezo wetu. To walk by our power. Au kwa utawa wetu. Or maybe our holiness. Yesu Kristo yule mliyemkana mbele. Jesus Christ whom you denied. Kwa jina lake huyo. In his name. Amemfanya mtu huyu amekuwa mzima vile mnavyomwona. He has made this man to be very well. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Maana alitolewa. Because he was taken. Nanyi mkamkana. And you denied him. Mbele za Pilato. Before Pilate. Huyo mkuu wa uzima. This the senior person who owns life. Now look now. Kwa jina lake mtu huyo. In his name that such person. Mtu huyo amekuwa mzima. This man has been whole now. Mwenzenu mkiona na macho yenu nyote. You all beholding openly. Basi twajua. Now we know. Mliyafanya haya kwa kutokujua. You did that for not kama knowing. Kama na baba zenu pia. As your fathers were. Walivyofanya. That they did also in the past. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wakashindwa sasa watu wafanyeje? They fell on what to do next. Wanafanya kazi ambazo they were doing things wao hawaziwezi that they were not able to conduct. Sasa wao walikuwa uchungu. Now they were so bitter in them. Wakati ya Wayahudi at the time the Jews na wanafunzi wa Bwana Yesu and the disciples of the Lord Jesus, na Yesu, because they fought Jesus paka wakamua till they killed him. Akafufuka akarudi kwa baba. He resurrected and he went back to God. Kazi zile alizokuwa anazifanya wao the works he used to perform anazifanya yeye he used to perform akaziacha kwa hao. He left with these people here. Si wale walikuwa kiteta. No, those who are fighting. Wakaanza kuzifanya tena. They started performing again. Hiyo vita vikaamuka. That's when the fights came up. Hiyo vita haikusababishwa na vitu vingine. The fights were not caused by anything. Kwa sababu wanafanya vitu hawa. These people are performing wale hawaviwezi. That they can't do themselves. Wanawaibisha. They are shaming them. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Walitamani kuizima hiyo kazi kabisa. They really desired to silence all these works. Lakini haikuwezekana. But they could not be able to silence. Haikuwezekana. They could not be able to silence. Bado inaenda mbele mpaka kesho. It's still moving on even to the future. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bado inaenda mbele mpaka kesho. It's still moving on to the future. Vita vikubwa. Without. Havikuwa maneno mengine. Nothing else. Miujiza. The fight was the miracles. Kazi za Mungu. The works of God. Zinafanywa na watu. Done by people ambao wao wanaona whom they see wao ndio ungestahili kuzifanya hizo. They are the one who deserve to be performing all that. Hawakutaka hayo mafundisho. And they never wanted the teachings. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa sababu because ya kiburi of pride. Kiburi kiliwaonyesha wao. Pride showed them ndio wanajua. They are the one who know. Wao ndio wanaelewa. They are the ones who understand much. Ndio walisoma Torati. They are the ones who stood the na sheria zote za Mungu and all the principles of God. Basi so kiburi hicho that pride kikawafanya wao chini made them to be under wanajiona juu they felt themselves to be high wako chini yet they were down. Ndio hilo neno that's why that word nilishikiza sana jana. I really listened to the topic yesterday. Nikaona ni kweli. I saw it very true. Kumbe hiki kiburi hiki so pride here kwanza hakukubalishi ufundishwe first of all doesn't give you a chance to learn.
It can't give you a chance to accept learning. If you feel you know everything, then the work, you can't do it. Amen. Now God, to help us, Jesus to help us, and heal us from pride, and create in us the spirit of repentance. Because the spirit of repentance, you can humble yourself. The spirit of repentance, you esteem other people worthy. Spirit of repentance, you justify other people. You don't justify yourself, but you justify other people and counting them better. Amen. Esteeming them better. Hallelujah. Hallelujah. Something happening here. It's not in the whole world. Listening. To one person. It's not happening in the whole world. The world, everybody wants to be listened to. Amen. But God to enable us all days to listen to somebody. Because if God has wanted and set his word in him, so God to enable us, we listen to him and listen to him. We uplift him. Amen. Because once we recognize him, God will also recognize us and give us all the heart needs. Amen. Giving us all our heart desires. Yeye, once we recognize him, Mungu naye anatutambua sisi. God will acknowledge us too. Kwa kutupa haja ya moyo. And giving us our heart desires. Anaona, because he says, nyinyi mnaamini, you believe kwamba huyu aliwekwa na Mungu, that this man was set by naya God. Asemayo, and what he says hayatokani na nafsi yake, are not his. Yanatoka kwake huyo Mungu. But they come from him, God. Kwa sababu hiyo, for that reason then, yale mnayoyataka nyinyi sasa, all you desire from there, utayapata. You shall be given. Kwa sababu, because mnaamini, you believe, kama maneno alionayo, that the words he hath, yanatoka kwa Mungu, come from him, God. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yanatoka kwa Mungu. They come from God himself. Hayatoki ndani ya nafsi yake. They don't come from his own. Maneno yatokayo kwa Mungu. These are words coming from him, God. Sasa Mungu naye anaangalia. Now God will behold. Kwa kuwa mnaamini. For you believe. Kwa kuwa mnaamini. For you believe. Haya nanyi pateni nanyi. Now you also get your desires. Yale mahitaji yenu sasa. All your needs. Yale mahitaji yenu sasa. All your needs. Ndio unaona watu. That's how you see people. Hata sasa. Right now. Wako kule mbalimbali. They are very far. Lakini wanaandika barua zao. But they write their prayer request. Kile kifika Alhamisi. Every Thursday. Unakuta barua zimejaa hapa. You find the prayer request filling this box. Kile kifika Alhamisi. Every Thursday. Unakuta barua zao hapa. The prayer requests are here. Wanafanywa maneno wale. They have issues done to them. It's only that they don't feedback. Shukrani zao. Their gratitude. Lakini wakati ule, but in the past, ilikuwa haya maneno, these things here yanafanya kusoma hapa, were read openly here. Kila Alhamisi. Every Thursday. Kwanza zinatangulia shukrani. First of all, gratitude is read. Na watu waliofanyiwa, to people who received. Kisha maombi sasa. Then prayers. Yanasomwa. Are read. Ya watu waliona shida mbalimbali. Prayer requests are read for people with various problems. Kila Alhamisi. Every Thursday. Utakuta shukrani zile za juzi. We'll find the gratitude of what happened at the time. Having come in. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mnajua kumbe hapa mnafanya kazi kubwa. Then you know that you are doing something so big. Praying for people. Ya kuombea watu. And praying for people. Ya kuombea watu. Praying for people. Na watu wana, Mungu anawafungua. And God delivers people wherever they are. Wacha kule kupona tu. Not only the healing. Na pia kuokolewa. And again being saved more than that. Na maombi yote yanachanganywa hapo. Then all the prayers are mixed there. Bwana. Lord, uliyeniokoa mimi, you who saved me, okoa na hao wengine bwana. Save these other people too. Bwana roho zote ni mali yako. Because all their souls are your property. Lord, save them. Wale wote, all drunkards, ni mali yako. Are your property. Wafuta bangi wote, all the opium smokers, sigara wote, all the cigarette smokers, wauaji wote, all the murderers, wakora wote, all the crooks. Bwana hiyo ni roho zako hizo. Lord, you don't run this matter. Waokoe. Save them. Uliyeniokoa mimi. You who saved me, you can save them too. So you see, instantly, once saved. One was so obstinate. At times you hear tomorrow he was saved. Yet the prayers that you conduct here are touching people, touching people slowly, and touching people slowly. This church, from the beginning,
Even during the time of Paul, there's a time he was waited in Rome. Akaenda akaambiwa, he went and he was told, vizuri kuja. You've done so good to come here. Na sisi, and for us, tunataka kusikia kwa kwa we mjia. Want to hear from you yourself. Maana katika imani hii, because in this faith, ilijulikana, it was known, inanenwa vibaya kila mahali. It was spoken ill everywhere. Sasa tunataka kusikia kutoka. Now we want to hear from you. Huo kunenwa vibaya kwa ikanisha. Spoken ill in this church. Si kwa jana asubuhi. It never started yesterday morning. Tangu za Yesu. From the days of Jesus. Kanisa hili nikulaumiwa tu. The church was blamed everywhere. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nikulaumiwa tu. The church was blamed everywhere. Yeye nitabandikwa jina. You are nicknamed all kind of names. Hata kila mtu akishikia amelijua tayari. Everybody hears and knows you are. Wasije wakaokoka. Lest they are saved. Wasije wakaamini. Lest they believe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kumbe sio jina lake. Yet that was not the name. Kumbe sio jina lake. Yet that's not the brand. Another church will be constructed somewhere else again. From here. Okay. When we look around, it's a very good church. So this was miracle. Yes, this was miracle church. Then you thought, you nicknamed it so badly, yet you've done the evangelism. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni kama mmefanya uinjilisti sasa. As if you've ministered the evangelism. Umelijulisha. You've informed people about the church. Kila mahali linajulikana. Everywhere it's known. Neno baya. Something evil. Na neno vibaya. Spoken ill of. Na neno vibaya. Spoken ill of. Na neno vibaya. And spoken ill of. Unaenda kuokoka kanisa lingine. You'll be saved in another church. Ambao lina jina zuri. That has a good church, a good name. Kumbe umeingia kwa hili kanisa. Yet you've come to the same church again. Ukijajua. Once you realize later, you're already in the church. You can no longer live from there. Amen. Waliona, they saw ulibandika hilo jina, nicknaming this church kwanza litajulikana, that it will be known na ubaya wake wote, and all its evilness. Watu wataliogopa. People will fear this church. Ah, ni sawa. Now it's okay. Mtu anaenda kuokoka kanisa ina jina zuri. One will be saved in a good name church. Kumbe kanisa anaokoka. Yet the church is saved here. It's the same church connected here. Lakini ile jina si la hili kanisa. But the name not of this church. Ilifanya kubandikwa. It was just named. Basi utafurahi. So you'll be very happy. Maana hii kanisa ukisha kuokoka. Because once you're saved here. Na zile shida zako zote zimeondoka. And all your problems have gone away. Utafurahi sana. You'll be so happy. Ukija kutahamaki. Once you realize later. Kwa ndani ya ile kanisa lile lile. You are in the same church that was spoken ill of. Uliyonikataa. That you rejected. Wamebandika majina ya kila aina. They've named all kind of names. Walimwambia Paulo, they told Paul, tunataka kusikia kupitia kwako wewe mwenyewe. We want to hear through you yourself. Kwa sababu juu ya imani hii, because in this faith, inajulikana, it's known, kwamba inanenwa vibaya kila mahali. That is spoken ill everywhere. Sasa tunataka kusikia kutoka kwako wewe. Now we want to hear from you as a David. Ah, naye hana maneno mengine. Now he never heard anything else. Anawaambia, he's telling them, mimi nilikuwa na barua. I had a letter. Kutoka kwa wakuu wa masinagogi. From the senior people. Nimshike kila mtu. I arrest everybody. Aendaye na njia hii. Who works in this way? Nampeleke ndani. I take him to jail. Nilipokuwa nimefika hapo Damascus hapo. In Damascus, akakutana na nuru kutoka mbinguni. I met light, I found light from heaven. Then I fell down. Nikashika sauti inaniambia, I had a voice telling me, Sauli, Sauli. Saul, Saul. Mbona waniudhi? Why are you grieving me? Nikasema wewe ni nani bwana? I said, who are you, Lord? Akasema mimi ni Yesu ambaye unaniudhi. He said, I'm Jesus whom you are. Lakini simama. But get up. Uingie mjini. And get to the city. Na utaambiwa yakupasayo kufanya. And will be told what you ought to do. Sasa nilisimama kweli. Now I got up truly. Lakini na nikafungua macho. Then I opened my eyes. Lakini macho yakawa hayaoni. But my eyes could not see. Nikafanya kushikwa mkono. I was held my hand. Nikaenda nikaingizwa kwa hiyo nyumba. I was guided to the house. Nimekaa siku tatu. Stayed for 3 days. Usiku mmoja nikaona mtu. One night I saw someone. Kwa maono. One in a vision. Anakuja aniombee nipate kuona. Coming to pray for me that I recover my sight. Basi akaja. So he came to me. Na yule mtu aliyetumwa na Yesu. And one was sent by Jesus. Akamwambia huyo Yesu mwenyewe. Told Jesus himself. Bwana. Lord. Mtu huyo tunamjua. We know this man. Mabaya mengi alionayo. All evil he does. Hata hapo alipo hapo. Even wherever he is. Ana barua. He has a letter. Kutoka kwa wakuu wa masinagogi. From the chief. Awashike kila mtu aendaye kwa njia hii. To arrest everybody walking in this way. Akaambiwa enenda. He was told you go. Hicho ni chombo kiteule kwangu. That's an elect vessel unto me. Alichukua jina langu. Let him take my name. Mbele ya wafalme. Before the kings. Na mbele ya mataifa. And before the heathens. Nami nitamuonyesha. And I'll show him. Yalivyo mengi. Much more. Yampasavu kuteswa kwa ajili ya jina langu. That he ought to be afflicted because of my name. Basi akakubali akaenda. So he accepted and went. Akaenda akamuombea. He went and prayed for him. Akafunguka macho. Then he recovered his sight. Akaenda akabatizwa. He went for baptism. Akajazwa Roho Mtakatifu. And filled with the Holy Ghost. Akala chakula akapata nguvu. He ate food and gathered strength. Paulo hakufundishwa na mtu. Paul was never taught by anyone. Alianza mwenyewe. He started himself. Kusema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. To say Jesus Christ the Son of God.
baada ya kubatizwa, after being baptized, na kujazwa Roho Mtakatifu, and filled with the Holy Spirit, hakufundishwa na mtu. He was never taught by anybody. Alianza yeye mwenyewe. He started himself. Paka wakasema huyu ni mtu ana wazimu au nini? Till you say this man, is he insane? Huyu ni CID. Is he insane? CID alikuwa anashika watu. He was the one who was arresting these people. Imekuaje sasa anawashifu wao? How is it right now he's praising them more? Doliwali akatangaza mara moja. That's the judge announced to him. The whole land. Avamiwe. Let him be arrested. Ili ashikwe. Lest. Aeleze kwa nini alikuwa anafunga hawa watu. Arrested and leo amerudi tena kuwatukuza wao. Why was he arresting them? Now he's praising them instead. Wanafunzi. The disciples. Wakachukua ile kapu kubwa. Took the very big basket. Wakamtia hapo ndani. And put him in the basket. Wakafungua dirisha la ukutani usiku. Open the window. Wakamteremsha. And lured him outside. Shujaa mbio. Very bravely he went away. Akakimbia. He flew away. Wakafungua nyumba hakuna mtu. Opening the house, nobody was there. Wakamwambia hata tujue alienda wapi. They said we don't know where the man has gone. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Akaja kulishuhudia mwenyewe hilo. He came and testified. Wakati ule wa ushujaa. At a time of the bravery. Hangeweza kusema hilo neno. He could not be able to say that. Maana ingekuwa ni aibu. Because it was shame. Sasa amepata roho wa kweli. But now he has got the truth spirit. Ikabidi ashuhudie hili neno. He had to testify this matter here. Kwamba liwali. That a judge. Alipozingira ili nishikwe. When he surrounded for me to be arrested. My own disciple. Walitia ndani ya kapu. Got me to the basket. Wakaniteremsha katika dirisha la ukutani. Lured me out through the window. Nikakimbia. Then I fled away. Na hilo neno halineno na shujaa. And that matter is not spoken by any resilient person. Lakini hapo. But in that point. Alikuwa hana roho wa kweli. He never had the true spirit. Lakini roho wa kweli alipoingia ndani yake. But when the true spirit came out. Akalishuhudia waziwazi. He testified openly. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Maana kweli ndio furaha ya Roho Mtakatifu. The truth is the gladness of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa kile wakimuuliza, so whenever they ask him, yeye hana maneno ya vita. He never had any fights with him. Ana ule ushuhuda tu. He had a testimony with him. Ila mahali atakapoulizwa. Wherever he used to go. Sasa watu wanashangaa. So people are surprised again. Sasa tunafikiri alipiga mtu. We think maybe he knocked somebody. Kumbe ni maneno ya kanisa lao. So these are the words of his church. Wanaambua wale watu. They are told these people. Aendeni tutakuja tutawasikiliza vizuri. Now you go, we'll listen to you more. Siku nyingine. Another day. Huyu anaondoka na wakubwa. One will leave and hakushiki tena. He's no longer touchable. Paka mwisho akaenda akapewa uhuru. Till the end he was given the freedom. Kukaribisha mtu yeyote. To welcome anybody whatsoever. Amtakai. Who he wants. Wala asizuiliwe na mtu. And not to be arrested by anybody. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo vita vile. So the fights. Havikuwa bure. Were not in vain. Ni kazi zile Yesu alizokuwa kizifanya. Because of the works Jesus performed. Hawa hawaziwezi. These people could not be able to perform the same. Paulo, they were surprised by Paul. Wanaende alikuwa anafunga hawa watu. Because he was the one who was arresting these people. Tena kwa wasifu wao. Again he's turning to praise them. Lakini kila wakimuuliza. But whenever they ask him. Yeye hana maneno mengi. He never had much to say. Anashuhudia ule mwangaza ule mkuta njiani. He testifies of the light that he met and fell down. Alitokaje hapo? And how did he get up from there? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Akavaa sasa roho ya unyenyekevu. Now he had the spirit of humility. Paulo aliyekuwa shujaa. Paul was so resilient. Alikuwa hataki torati ichezewe. He never wanted anybody to joke with the law. Lakini akarudi chini. But he came down. Ile roho ya kiburi kaondoka. The spirit of pride went away from him. Akavaa roho ya unyenyekevu. Then he had the spirit of humility. Akahubiri injili kwa nguvu zote. He ministered the gospel with all the strength. Asizuiliwe na mtu. Not hindered by anybody. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa sababu. Because. Ametubu. He had repented. Roho Mtakatifu alipoingia ndani yake. When the Holy Spirit got unto him. Ile roho ya kiburi iliondoka. The spirit of pride departed. Akavaa unyenyekevu. He put on the humility. Sasa kila ajaye. Now whoever comes. Haji anataka kumpiga. Not coming for fight. No. Anamwambia ule ushuhuda. He tells him the testimony. Ndio wa Bwana Yesu. That is of the Lord Jesus. Mwisho wanashindwa. Later on they are surprised. Alikuwa amepigana na watu. We thought maybe he was fighting people. Kumbe ni maneno ya kanisani kwao. So these are issues of his church. Sasa wanaleta huku kwetu tu. Now they bring to us, we do what with that. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hata hapa polisi hapa. Even in the police station here. Ukaenda umekosana na mkeo hapo. Should you go there and disagree with the wife? Unaulizwa hakuna wazee huko kanisani. You are asked, don't you have the elders in church? Siku moja tulienda kuulizwa hivyo na Msomali. When we asked that way by a Somali. Dada wa pastor. So your wife to the preacher. Sheni. The preacher's wife in the cell, yes. Tena ameshtakiwa na mwongofu mwenzake. And accused by the fellow believer, okay. Hakuna wazee huko kanisani. Don't you have the elders in church? Hapo Bungoma. In Bungoma. Hata Msomali naye anajua. The Somali people know. Huko kanisani kuna wazee. They are church elders. Wanashughulikia mambo ya hayo mke na mume. That can solve your issues as a couple. Na yeye ni Muislamu. Because he's a Muslim. Na huko wanajua kadhi ndiye anahusika na maneno hayo. And they know normally a judge. Huko kanisani nako kuna wazee wa kushughulikia maneno hayo. In church you also have the church elders. Hayo wamejaji wameshitakiana huko. Now, how did you come to the cell?
It's only that you already given the bond. I would have taken you out. But now bring the accuser to come and take her out. Then your money will be returned unto you. Amen. Because this church issues are very different. They are known their section. Amen. That's this spirit of pride. Today we'll pray for it deeply. Roho ya kiburi. Spirit of pride. Mungu atuondolee. God to take away from us. Atuponye. And heal us. Kama wewe ulipona, if you are healed, shukuru Mungu. Thank God. Ambaye bado, for that is not healed, and is still crying to God. Amponye. Let him cry to God. Ampe roho ya toba. God to heal him and give him roho the spirit. Ya toba inakunyenyekea. Spirit of repentance hata has humility. Paul alijulikana kama adui mkubwa. Paul was known as a very great enemy. Paka wakamwambia huyo Yesu. Till they told Jesus. Akaambiwa enenda. He was told you go. Hicho ni chombo kiteule kwangu. That is an elect vessel unto me. Alichukua jina langu. Let him take my name. Mbele ya wafalme. Before the kings. Na mbele ya mataifa. And before the heathens. Nami nitamuonyesha. And I'll show him. Yalivyo mengi. Much more. Yatakavyompasa kuteswa. That he'll be afflicted. Kwa ajili ya jina langu. For the sake of my name. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na yule mtu akakubali akaenda. That's why he accepted and went. Paulo. Paul. Kiburi hako anacho tena. He never had the pride anymore. Sasa kila akiulizwa. Now whenever he's asked. Yeye hana kesi. He didn't have a case. Anaeleza vile alivyokuwa anaenda. He is telling his journey. Akiwa na barua. With a letter. Za kushika hao watu. To arrest these people. Wanaoliitia jina la Bwana. Who are calling the name of the Lord. Sasa nikakutana na mwangaza hapo njiani. Now I met the light on the Lord. Nikaanguka na hizo barua zangu. I fell down with the letters. Ziko mkononi mwangu. In my hands. Nikasikia sauti ikisema. I heard a voice saying. Sauli, Sauli. Saul, Saul. Mbona waniudhi? Why are you grieving me? Nikasema wewe ni nani Bwana? I said, who are you, master? Akasema mimi ni Yesu. He said, I'm Jesus. Ambaye wewe unaniudhi. Whom you are offending. Lakini shimama uingie mjini. But get up to the cities. Na utaambiwa ya kupasayo kufanya. And will be all told what to do. Ana zile barua za wakuu wa masinagogi. The letters. Amshika kila mtu. To arrest everybody. Aliye na njia hii. Who is walking on this way? Akaanguka nazo hapo njiani. He fell with the letters in the way. Sasa alipoamka haoni tena. Now when he got up he could not see. Akafanya kushikwa mkono. Then he was held his hand. Na barua za wakubwa nazo. And he had the letters from the senior people. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kile kiburi chake. His pride. Kiliishia hapo. Ended right there. Alishindwa. He could not do. Ni mwangaza gani huu? Now which light is this? Ambao umeniangusha. That has dropped me down. Tena nimeamka nimefungua macho. Again I've opened my eyes. Ametoboka. It doesn't mean they were pricked. Lakini hayaoni. But I can't see. Siku tatu. 3 days. Ndio akaona maono usiku. Then he saw a vision at night. One coming. Amuombe. To pray for him. Apate kuona tena. That he recover his sight. Basi akaja kweli. So he came truly. Akamwekea mkono. And laid his hand. Akakuwa na vitu. And things fell upon him. Macho yake akafunguka. Then his eyes are open. Akaenda kabatizwa. He went for baptism. Akala chakula. Then he ate food. Akapata nguvu. And got the strength. Baada ya hapo. After there. Hakuhubiriwa na mtu tena. He was not preached by anybody anymore. Hakuenda kwa kwa masinagogi. He never went to the chiefs of the synagogue. Or asking the apostle, what should I do? Anasema Yesu Kristo. He found himself ni mwana wa Mungu. Saying Jesus Christ the Son of God. Yeye mwenyewe. He himself. Aliongozwa na ile roho. He was guided by the Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Akajikuta anahubiri. He found himself preaching. Wale watu wakashangaa. People were surprised. Huyo alikuwa akija hapa. He used to come here. Ana mashtaka ya hawa. With accusations. Imekuaje tena amemgeuka tena huyo Yesu? How is it today he has turned? Kukiri kwamba ni mwana wa Mungu. To confess Jesus is Son of God. Walikuwa wanasema ni matukano hili. And he used to speak ill upon them. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unaona hilo neno ni aibu? You see this shame. Lakini Paulo, something shameful, but kwa amepokea roho ya kweli sasa. Paul, because he received a true spirit, kabidi ashuhudie yeye mwenyewe. He had to test for himself. Kwamba liwali wa Damascus. That the judge in Damascus, ilikuwa ametuma niviziwe. He had sent people to arrest me. Nishikwe. And be arrested. Lakini wanafunzi wangu, but my own disciples, kantia kwenye kapu, got me to a basket, kanteremsha kwa dirisha, and lured me out through the window. Nikakimbia. Then I fled away. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mara hiyo ndio kweli. Because this is a truth here. Aya asema hakukimbia na alikimbia. Now if he says he never fled but he fled away. Akasema kweli? He said the truth. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hata alipopelekwa huko Jerusalem. When he was taken to Jerusalem. Haikuwa rahisi kupokelewa. It was not easy for him to be received. Bwana, kila mtu alikuwa anamuogopa. Because everybody used to fear him. Ile yule mtu aliyekuwa naye sasa. One who ndiye alimueleza. Who was together with him is the one who told him. Jinsi alivyokutana na haya maneno haya. How he met these issues here. Akakubalika. Then he was accepted by people. Akaingia mahali mitume wako. And go to the places where the apostles were. Roho ya kiburi. The spirit of pride imeondoka. Has gone away.
He has been given the humility. Now you can listen to someone else. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tusomee tena hapo mahali. Read for us again the same. Tusomee tena. Read for us again the same. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Moja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake. Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakudhubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezae atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. And he spake this parable unto certain which trusted in themselves that they were righteous and despised others. Two men went up into the temple to pray, the one a Pharisee and the other a publican. The Pharisee stood and prayed thus with himself, God, I thank thee that I'm not as other men are, extortioners, unjust, adulterers, or even as this publican. I fast twice in the week. I give tithes of all that I possess. And the publican, standing afar off, will not lift up so much as his eyes unto heaven, but smote upon his breast, saying, God, be merciful to me, a sinner. I tell you, this man went down to his house justified rather than the other. For everyone that exalteth himself shall be abased, and he that humbleth himself shall be exalted. Hivyo ndivyo mtu wa kiburi. That is how one with pride alivyo. He is in nature. Haoni mtu mwingine. He doesn't see anybody else. Kwamba anafaa. That is better than him. Ona yeye ndiye anafaa. He sees himself to be better. Yani yeye ndiye mwenye haki. He is the one who is righteous. Yeye ndiye anastahili. He is the one who deserves. Mtu wa kiburi alivyo. One with pride, how he behaves. Ni roho mbaya sana. A very evil spirit in him. Soma Luka huyo huyo. Read Luke 5:12 mpaka 13. 5:12-13. Farisayo huyo. A Pharisee. Alifanya neno kubwa sana. Did something so great. Anamwambia hata huyo Mungu. He was telling God himself. Anamwambia hata huyo Mungu. Telling God. Ajue yeye ana haki. To know his righteous. Lakini huyo hana. But one else is not righteous. Tusomee. Read for us. Ikawa alipokuwa katika mojawapo wa miji ile, tazama palikuwa na mtu amejaa ukoma. Naye alipomuona Yesu alianguka kifudifudi, akamuomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akaunyosha mkono wake akamguza akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake kamuondoka. And it came to pass, when he was in a certain city, behold, a man full of leprosy, who, seeing Jesus, fell on his face and besought him, saying, Lord, if thou wilt, thou canst make me clean. And he put forth his hand and touched him, saying, I will, be thou clean. And immediately the leprosy departed from him. Mana ni maneno aliyoyasikia. Because these are things they already heard. Kwamba Yesu mwana wa Mungu. That Jesus is the Son of God. Ndiye aponyaye kila neno. He is the one healing every matter. Sasa alipomuona. Now when he saw him. Si alijua huyu ndiye mponyaji. He knew this is a healer here. Alienda akaanguka miguuni mwake. He went and fell on his feet. Akamwambia Bwana. And told him, Lord. Ukitaka. If thou wilt. Waweza kunitakasa. Thou canst cleanse me. Yesu akanyosha mkono wake. Jesus straightened his hand. Akamgusa. And touched him. Akamwambia nataka. And told him, I will. Takasika. Be thou clean. Maana hakuja hapa ulimwenguni. Because he never came on earth. Adharau watu. To despise people. Awafanya watu. To make people. Wamjue Mungu. To know God. Lakini hakuletwa kuja kudharau watu. But he was never brought to despise people. Hapa duniani. On earth here. Hakuja awadharau watu. He never came to despise people. Alikuja wafanye Mungu watu wamjue Mungu. He came to make people know God. Yeye ni mnyenyekevu. He is so humble. Toka huko mbinguni. From heaven. Hakuja hapa na kiburi. He never came here with pride. Wala hakujifanya kwa chochote. Neither did he pretend anywhere. Ndio kila mtu. That's why everybody. Akawa anampenda. Really loved him. Kila mtu. Everybody. Akampenda. Loved him.
akaokoa wengi. He saved many. Akaponya wengi. And healed many. Akatakasa wengi. And cleansed many. Akasamehe wengi. And forgave many. Kwa unyenyekevu aliyokuwa nao. Because of the humility he had. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa unyenyekevu. Because of the humility aliyokuwa nao. That he had. Ndio nikasema. That's why I said. Kwa kuwa leo ni siku ya maombi. Because this is a day of prayers. Ile neno tutaliombea. We'll really pray for this matter here. Tutaliombea. We'll pray for this matter. God. Atuponye kiburi hiki. To heal us from pride. Atuponye kiburi hiki. To heal us from pride. Soma Luka huyo huyo 17, 12. Mpaka 14. Tusomee hapo mahali. Na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma wakasimama mbali wakapaza sauti wakisema Ee Yesu Bwana mkubwa uturehemu alipowaona aliwaambia enendeni mkajionyeshe kwa makuhani ikawa walipokuwa wakienda walitakasika And as he entered into a certain village they met him 10 men that were lepers which stood afar off, and they lifted up their voices and said, Jesus, Master, have mercy on us. And when he saw them, he said unto them, Go show yourselves unto the priest. And it came to pass that as they went, they were cleansed. Hapo kuna kitu kinashangaza kidogo. There's something shocking here. Watu walikuwa 10. People were 10. Lakini walipoponywa. But when they were healed, mtu mmoja peke yake. Only one of them. Alirudi kwa Yesu kutoa shukrani. Went back to Jesus. Kumshukuru Mungu. To thank God. Kwa uponyaji ule. For the healing. Yesu akashangaa. Jesus was surprised. Hawakuponywa 10 hawa. Were they not 10 who were healed? Wale 9 wako wapi? Where are the 9? Huyu mgeni peke yake. It's only one here coming back. Bwana Msamaria. Because a Samaritan. Si Yahudi. It's not a Jew. Msamaria ni mgeni. A Samaritan is a stranger. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Huyu mgeni peke yake. This one only a newcomer. Amerudi kutoa shukrani. Is the one who has come back for the gratitude. Na Yesu. And Jesus. Hakuambia wale 9. Never told the 9. Kwa kuwa hawakurudi. Because they never came kutoa shukrani. To give gratitude. Na warudiwe na ukoma mara mbili. The leprosy to double in their bodies. Hakusema hivyo. He never said that. Aliwaacha waende na furaha zao. He left them to go with their joy. Akijua ya kwamba. Knowing that. Huo sasa ndio ushahidi wao. Now that is their record. Wa siku ya hukumu. In the days of judgment. Yesu, they saw Jesus katika ukoma wao, in the leprosy. Wakashindwa kumfuata. They failed to follow him. Ndio maana hakuwarekeshea. That's why he never restored the leprosy in them again. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Samaria mmoja tu. One Samaritan. Akaja akatoa shukrani. Came back and gratified Jesus. Akaja akamshukuru Mungu. He came and thanked God. Akaja akamshukuru Mungu. He came and thanked God. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Akaja akamshukuru Mungu. He came and thanked God. Bwana aliona ile hali aliyokuwa nayo. Because he saw the condition he had. Na tena imeondoka. Again it has gone away. Bila hata gharama. Without any cost here. Bila kudaiwa chochote. Without anything being charged. Akamshukuru Mungu. He thanked God. Akamshukuru Mungu. He thanked God. Akamshukuru Mungu. He thanked God. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Akarudi. Then he went back. Akamshukuru Mungu. And thanked God. Kwa uponyaji ule. For the healing. Yesu akashangaa sana. Jesus was so much surprised. Watu hao walikuwa ni 10. These people were 10. Wale kenda wako wapi? Where are the 9 members? Hakuna hata mtu aliona kuja kutoa shukrani. Isn't there anyone who felt like coming to thank God? Asiye akabaki na kushangaa tu. So he remained. Lakini hakusema kwa kuwa hamkunifuata. But he didn't say now that you never followed me. Nanyi mtaona. You'll face it up. Na uje kwenu maradufu. And let it come to you doubly, the leprosy. He didn't say that. Aliwaacha waende na amani. He left them to go with peace. Wakafurahia uzima. And be glad for the healing. Lakini je siku ya hukumu. But now the day of judgment. Si utakuwa ushahidi wao huu. You'll be having the. Wana walimuona Yesu. Because they saw Jesus. Katika ukoma wao huu. In the leprosy. Na hawakumfuata. But they never followed him. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Roho ya kiburi. The spirit of pride. Hata shukrani hakuna. At least thanking God. Mtu wa kiburi. What with pride. Akisha kuona amepata. Once he receives. Anaona ni uwezo wake. He feels its ability. Anaona ni nguvu zake. He feels it's his own ability. Anaona ni mamlaka yake. His own authority. Anaenda zake. He'll go his way. Hana kushukuru yeye. He doesn't thank anybody. Ndio nikasema hii roho hii. That's why I say this spirit. Tumishi wa Mungu. The servant of God. Amefunuliwa neno kubwa sana. Has been revealed for a very great matter. Tumlilie Mungu leo. Cry to God today. Pamoja na barua za maombi ziko hapa. Together with the prayer request we're here. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu atujalie. God to enable us. Atuondolee. And take away from us. Roho ya kiburi. The spirit of pride.
atumbie and create in us roho ya toba. Spirit of repentance. Roho ya toba inakunyenyekea. Spirit of repentance has humility. And esteeming other people worthy. Counting people righteous. Roho ya toba. Spirit of repentance. Ina unyenyekevu. It has humility in. Lakini roho ya kiburi. But pride. Hata shukurani haina. You can't even thank anything. Mungu atujalie. God to enable us. Atuondolee. And take away from us. Roho ya kiburi. The spirit of pride. Atuumbie. And create in us. Roho ya toba. Spirit of repentance. Mungu. God. Awajalie wote. To enable all of them. Walioleta barua zao. Who brought their prayer request. Wao wenyewe wanajua wameandika nini. They know what they've written in the letters. Awape haja za mioyo yao. Give them their heart desires. Awatimizie. And fulfill. Mahitaji yao. All their needs. Awatimizie. And fulfill. Mahitaji yao. Their own needs. Na Mungu. And God. Atuokoe. To save us. Na kila neno lisilofaa. From all that's not good. Katika kanisa. In the church. Barabarani. On the roads. Mashambani huko. In the farms. Kila mahali. Everywhere. Neno lolote. Anything. Lisilofaa. Not worthy. Atuokoe nalo. Let him save us from. Na atujalie moyo. And enable us a heart. Wa ushirikiano. With that heart, the fellowship. Tugeuke pole pole. Let's turn slowly. Tuende magotini. And go knees. Na tukamulilie Mungu. And cry to God. Wa mwanzilishi. God of the founder. Ndani ya mtumishi. In his servant. Atuondolee. Let him take away from roho us. Ya kiburi. Spirit of pride. Atuumbie. And create in us. Roho ya toba. The spirit of repentance. Na atujalie. And enable us. Wale wote walioleta barua zao. All who brought their prayer request. Awatimizie. Fulfill for them. Mahitaji yao. Their heart desires. Na chochote. And all. Kisichofaa. That's not worthy. Lolote. Anything whatsoever. Kisichofaa. That's not worthy. Mungu atuokoe nalo. God to save us from. Na atutie nguvu. And strengthen us. Atutie moyo. And encourage us. Kwa kufanya kazi ile ya kishima. To do the drilling of the well. Kwa njia ya amani. Willingly. Na ya kutaka. And through. Tuombe kwa jina la Bwana. Let's pray in the name of the Lord. Tuombe kwa jina la Bwana. Let's pray in the name of the Lord. Mulilie Mungu kwa nguvu zako zote. Cry to God with all your strength. Mungu yuko tayari. God is ready. Atakuponya. He'll heal you. Roho ya kiburi. From the spirit of pride. Tuombe kwa jina la Bwana. Let's pray in the name of the Lord.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu. So we've come to the end of our service. Mtumishi ametoka nje kidogo. The servant of God has traveled somewhere. Mahali hayako mbali sana. Not far from here. Anarudi tu. He'll be back. Kwa magotini. On knees. Namkumbuka tu. You remember him? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Akasema nishikilie ibada hapa. He told me to help him today. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo naomba tusimame. So I ask you to stand up. Tusimame. We all stand up. Na tumshihi dada mmoja. And you ask one sister. Atufungie ibada yetu kwa maombi. To close the service with a prayer. Asante Bwana unaweza Mungu mwanzilishi. Hakuna kama wewe Bwana. Unastahili Bwana. Asante Bwana. Kutusamehe Bwana tangu jana. Kutunenea Bwana kupitia mtumishi wako. Roho ya umaskini Bwana. Roho ambayo inafanya tusiweze kufaulu Bwana. Hande kutusamehe, hande kutuponya Bwana. Jina lako linuliwe Mungu wa mwanzilishi Bwana. Unastahili sifa Bwana. Asante kwa neno lako. Bwana mahali limetoka neno hilo. Zidisha Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Asante kutufungua. Asante kutuponya roho masikini. Na nyumba zetu na wajukuu wetu na watoto wetu Bwana. Umeenda kutusamehe kila moja. Umetuponya. Asante kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Tufumwe kwa amani Mungu wa mwanzilishi. Wende pamoja nasi Bwana. Nyumba ya mwanzilishi endelea kuwatawala, endelea kuwafinika Bwana, kuwalinda Bwana, kuwapa moyo mkuu Bwana wa kukufuata wewe na kukuheshimu wewe Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante mtumishi wako Bwana, umwokoe na kila neno baya Bwana, umwokoe na kila neno lisilofaa. Uzidishe Bwana hekima na maarifa kwa ajili ya kazi iliyo mbele yake Bwana. Asante unaweza, hakuna kama wewe. Tufumwe kwa amani Bwana, endelea kutusaidia Bwana, kunyenyekea Bwana, tunyenyekee Bwana miguuni pako saa yote tukisikiza mtumishi wako Bwana. Asante umetusaidia, umeenda kutenda hivyo Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen. Hallelujah. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Bwana Mungu wa mwanzilishi atubariki sana. Amen. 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 Asante sana.